Naam, habari wakati huu mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, karibu katika taarifa yetu ya habari. Msomaji wako ni mimi Nelson Munema. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa miundombinu ya Chuo Kikuu cha Mzumbe kampasi ya Tanga, ambayo hadi kukamilika kwake itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 12. Akizungumza baada ya kuweka jiwe la msingi la mradi huo uliopo kata ya Gombero, halmashauri ya wilaya Mkinga mkoani Tanga, ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia mradi wa elimu kwa mageuzi ya kiuchumi HIT, Mheshimiwa Dr. Mwigulu amesema kuwa ujenzi wa aina hiyo ya mradi unaleta heshima na kutoa uhuru kwa nchi, kwani umetekelezwa kwa ubora na thamani ya fedha inaonekana. Waziri Mkuu amesema kuwa serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imejipambanua kwa kuacha alama kwenye maisha wa Tanzania kwa kutekeleza miradi inayogusa wananchi moja kwa moja. Kadhalika, Mheshimiwa Waziri Mkuu amehakikishia Benki ya Dunia kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa benki hiyo wakati wote, ambao hadi kufikia Februari 13, 2026 ujenzi wa kampasi hiyo utakuwa umefikia 82%. Mheshimiwa Naibu Waziri, nikiri nimepokea taarifa ya maendeleo ya utekelezaji wa mradi wetu huu, ukiwa unahusisha ujenzi wa miundombinu ya kampasi yetu ya Tanga wenye thamani ya zaidi ya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 12, ambapo sasa kazi hiyo inaendelea, ambapo ujenzi huu utahusisha miundombinu ya kampasi, ambapo miundombinu hiyo inahusisha ujenzi wa miundombinu 7 ya kufundishia na kujifunzia, pamoja na ujenzi wa majengo mengine yakiwemo jengo la taaluma, hosteli 2 za wanafunzi, kila moja ikiwa na uwezo wa kubeba wanafunzi 180, wakiwemo wanafunzi 180 upande wa wanafunzi wa kike na wanafunzi 180 wa kiume, jumla takribani wanafunzi 360. Lakini pia kunahusisha ujenzi wa bwalo la chakula lenye uwezo wa kuhudumia wanafunzi takribani 450. Lakini tumeelezewa pia ujenzi wa kituo cha afya pamoja na nyumba 4 za wafanyakazi pamoja na majengo mengine yanayoendana na matumizi haya, ikiwemo maji taka pamoja na dampo la kuhifadhia taka ngumu. Tunaomba kama wizara tumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake thabiti, maono na dhamira ya dhati ya kuifanya elimu ya juu kuwa nyenzo ya mageuzi ya kiuchumi, kwani kupitia mradi wa HIT serikali inalenga kubadilisha taswira ya elimu ya juu nchini kwa kusogeza huduma hii karibu zaidi na wananchi. Wizara imejidhatiti kusimamia utekelezaji wa mradi wa HIT kwa kuzingatia thamani ya fedha, ubora na muda uliopangwa, huku ikiimarisha mifumo ya ufuatiliaji na tathmini ili kuhakikisha uwajibikaji na tija inayokusudiwa inafikiwa. Zaidi ya mito 10 iliyokuwa imekauka kutokana na uharibifu wa mazingira imerejea katika hali ya kawaida na kuanza kutiririsha maji baada ya kuanzishwa kwa shamba la miti la Silayo wilayani Chato mkoani Geita mwaka 2017-2018. Mwanahabari wetu Amani Mbando ameandaa taarifa ifuatayo. Shamba la miti Silayo lilianzishwa na serikali kupitia wakala wa huduma za misitu TFS kutokana na uharibifu wa mazingira uliochagizwa na shughuli za kibinadamu ambazo zilisababisha ufyekaji wa miti ili kuanzisha shughuli za kilimo, ufugaji na makazi, hali iliyosababisha mito hiyo kukauka. Mhifadhi mwandamizi wa shamba la miti Silayo Juma Mseti amesema baada ya shamba hilo lenye ukubwa wa zaidi ya hekta 60,000 kuanzishwa, huku zaidi ya hekta 5,000 zikiwa tayari zimepandwa miti kuanzia mwaka 2017, mito zaidi ya 14 iliyokuwa imekauka imerejea katika hali yake na kuanza kunufaisha wananchi wa vijiji jirani na shamba hilo. Mito kipindi kile cha uharibifu ulikuwa umeharibu hifadhi hii, mito yote ilikuwa imeshachilia. Hakuna maji sehemu porini ungepita kwa na maji yanatiririka. Lakini sasa hivi ukiingia hifadhini zaidi ya mito 14 imesharejea katika hali yake. Yaani ukiingia mle utakuta kuna samaki,
kuna ndege, kuna vyura, kuna wanyama mbalimbali. Yaani maji yanatiririka, na maji hayo yanapotiririka kutoka hifadhini pia yanasaidia jamii inayotuzunguka, kwa sababu yanakwenda kwenye vijiji jirani. Yakiwa yanaelekea ziwani, katikati humo wanatumia maji yale kwa ajili ya bustani zao za muda, wanalima majeruba ile kwa ajili ya mipunga, wanatumia maji pia kwa ajili ya kunyesha mifugo. Ameongeza kuwa mbali na umuhimu wa shamba hilo katika uhifadhi wa mazingira, linatarajiwa kuwa mkombozi wa upatikanaji wa mazao ya misitu, ikiwemo mbao kwa wananchi wa mikoa ya kanda ya Ziwa na mataifa jirani baada ya uvunaji kuanza. Na zao la miti si kwamba unapanda leo kesho unavuna. Kwa kuanzishwa kwa shamba hili, kwamba itakapofika hatua ya kuvuna, naamini kwamba kwa fursa hiyo ya mikoa inayotuzunguka, kwanza watakuwa wana uhakika kupata malighafi za mazao ya misitu. Lakini pia ni fursa kwa sababu najua kama soko litapatikana kubwa. Ukiangalia kwa ndani wa Tanzania, ukiangalia sasa hivi mfano kanda ya Ziwa wanafuata mbao, shamba la miti sawa hili, au wanafuata nyanda za juu kusini kule Mafinga. Shamba la miti Silayo ni la pili kwa ukubwa nchini likiwa na zaidi ya hekta 60,000 likitanguliwa na shamba la South Hill lenye ukubwa zaidi ya hekta 135,000 ambapo yote yanaendeshwa na serikali kupitia TFS. Amani Mbando, Channel 10. Wananchi wa vijiji vya Simiyu na Migato wilayani katika kata ya Migato wilayani Itilima mkoani Simiyu wameomba serikali kupitia wakala barabara za vijijini na mijini TARURA kuhakikisha ujenzi wa daraja linalounganisha vijiji hivyo na makao makuu ya wilaya ili kuwezesha wananchi kupata huduma za kijamii na kuwasaidia wafanyabiashara kutoka wilayani ama wilaya jirani kufikisha huduma zao katika makao makuu ya wilaya. Wananchi wa vijiji hivyo wanatoa ombi lao hilo mbele ya wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Itilima walipofika kukagua ujenzi wa daraja hilo, ambapo pamoja na mambo mengine wananchi hao wanaeleza adha wanazopata kutokana na daraja hilo kuchelewa kukamilika. Usumbufu wa hapa, kwa mfano kama magari ya mnada na ambulance hapa 1-2 za matatizo hapa. Tunahangaika sana wana kina mama kujifungua kufusha na maji ya hapa kwenda hospitali. Iliwazo Nguno na hospitali ya Mwanhunda. Tunasumbuka kwa kweli. Njia haipitiki muda mrefu. Ndio maana hata sisi wananchi wa hapa tulikuwa tunalalamika. Kwa nini hili daraja liendi? Na siku zote tumekaa hapa wakati kandarasi ameshakuja muda mrefu hapa. Kutokana na maombi ya wananchi hao, katibu wa CCM wilaya ya Itilima Joel Makwaia akiwa ameambatana na wajumbe wa kamati hiyo wanatoa maelekezo haya kwa TARURA. Sasa nitoe maelekezo kwa TARURA. Hatutaki kusikia tena mnaomba kuongeza siku, tunakuja mwezi wa 4 hapa huu mradi hujakamilika. Tunataka mradi ukamilike, wananchi wanufaike na ahadi za serikali ya CCM. Ili eneo ni la uzalishaji, kuna mnada mkubwa sana. Magari mengi yanakuja maeneo mbalimbali, Mwanza, Bariadi na maeneo ya wilaya za jirani. Kwa hiyo tunaomba sana meneja wa TARURA, kwa barabara hii tutakuja korofishana. Ikifika mwezi wa 4 haijakamilika, tutagombana kweli kweli, tutachukua hatua sisi kama chama. Watu wa Chama cha Mapinduzi tusipate maswali kwa jamii hii. Daraja hili lisipotengemaa kwa muda mwafaka, watasema kwamba tunasubiri muda tuwaombe kula tutengeze daraja. Kuna mvua ambazo zipo, lakini mkandarasi tumemwelekeza kwamba atumie njia za kufanya kazi kipindi chote, kwa sababu mradi huu una fedha za Benki ya Dunia zinatakuwa zitisishwe ndani ya mwezi wa 4. Daraja hilo linajengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 600. Kutoka Itilima mkoani Simiyu, Aidan Mhando, Channel 10. Mwana wa kiongozi wa utawala wa zamani wa Mfalme Mohammad Reza Pahlavi nchini Iran anaishi uhamishoni. Reza Pahlavi amemwomba Rais wa Marekani Donald Trump kuwasaidia watu wa Iran. Mwanahabari wetu Lulu Ali anaeleza zaidi. Amesema hayo siku moja baada ya Trump kusema mabadiliko ya uongozi ndani ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ni kitu kizuri kufanyika. Habari zinasema Pahlavi anayeishi Marekani hajawahi kurejea nyumbani tangu kulikofanyika mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979
yaliyouondoa utawala wa kifalme, huku akisema muda umefika wa kuiondoa utawala wa jamhuri hiyo ya Kiislamu madarakani. Reza Pahlavi amewataka raia wa Iran walioko ndani ya nchi na nje kuendelea kuandamana dhidi ya utawala huo, huku Trump akisema mabadiliko ya utawala nchini humo utakuwa jambo zuri kuwahi kutokea, kwani tayari kishapeleka ndege nyingine ya kivita katika eneo la Mashariki ya Kati, ikiwa ni sehemu ya kuishinikiza nchi hiyo kuachana na mpango wake wa nyuklia. Lula Ali, Channel 10+. Wakazi 600 wa kitongoji cha Makundusini, kijiji cha Singu, kata ya Kukirango, wilayani Butiama, mkoani Mara, wameondokana na changamoto ya ukosefu wa maji baada ya kukamilika kwa mradi wa maji unaotekelezwa na Direct Aid Society tawi la Tanzania, wenye uwezo wa kuzalisha zaidi ya lita 20,000 kwa siku. Musa Makali ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Butiama, Mara. Wakazi katika eneo hili wanasema awali walikuwa wanapata changamoto ya kuamka nyakati za usiku kwenda kuchota maji, na hapa wanaeleza furaha waliokuwa nayo baada ya mradi kukamilika na hali waliokuwa wakiipitia. Kiukweli hapo mwanzo tulikuwa na changamoto sana ya maji, kuamka saa 9 za usiku, kutembea umbali mrefu, changamoto na watoto, muda huo kupika, muda ulikuwa unachelewa sana. Tunashukuru Mungu kwa huu mradi kuletewa, afadhali tutapunguza zahama zile ndogo ndogo. Yaani tunashukuru sana, tulikuwa tunaenda mbali na maji. Na tumepata leo maji, tunafurahi sana kwa niaba ya kitongoji wa kina mama wote leo tumetua ndoo. Kazi kubwa. Ombi letu ni kwamba wafadhili hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuwaombe waendelee kusaidia na maeneo mengine. Mkuu wa Wilaya Butiama Bi Tekla Mkuchika akizindua mradi huu, na hapa anakumbuka juhudi za aliyekuwa mbunge wa jimbo la Butiama Jumanne Sagini kwa jitihada zake kuhakikisha eneo hili linapata maji safi na salama, pamoja na vitongoji vya jirani kuondokana na tatizo la upatikanaji wa maji, kwani kisima hiki kina uwezo wa kutoa takribani lita 20,000 kwa siku. Hii ni katika kuendeleza lile jambo lake la kumtua mama ndoo kichwani. Amelifanya jambo hili ndugu yetu Jumanne Sagini, akati si mbunge sasa, lakini amelifanya jambo hili. Lakini pia tumekuja hapa kuhudhuria kwa ajili ya kufungua kisima hichi ambacho ni kisima ambacho kimefadhiliwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Leila Abdurrahman. Na kisima hichi, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10. Watu 11 wamefariki na wengine 7 kujeruhiwa baada ya basi na lori kugongana kwenye barabara ya mwendokasi katika jimbo la Enugu, kusini mashariki mwa Nigeria. Kamanda wa sekta ya kikosi cha usalama barabarani shirikisho la Franklin Agbakoba amesema magari hayo mawili yalikuwa yakitoka pande tofauti yaligongana kutokana na mwenendo wa kasi, huku jumla ya watu 36 wakihusika katika tukio hilo kando ya barabara kuu ya Enugu Port Harcourt. Agbakoba amesema kwamba miili ya marehemu imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti, huku majeruhi wakipelekwa hospitali ya serikali kwa matibabu, na hadi sasa vizuizi vyote kwenye barabara za mwendo kasi vimeshatolewa vilivyosababishwa na ajali hiyo ambayo hapo awali ilizuia kutembea kwa magari. Ajali mbaya za barabarani huripotiwa mara kwa mara nchini Nigeria, mara nyingi husababishwa na upakiaji kupita kiasi, hali mbaya barabara, pamoja na kuendesha gari kwa uzembe. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA imeanza kuwajengea uwezo watumishi kuhusu namna sekta ya utalii inavyofanya kazi, hatua inayolenga kuongeza ufanisi na kukusanya mapato pamoja na kuimarisha ushirikiano na wadau wa sekta hiyo. Akizungumza katika mkutano wa uongozi wa TRA na wafanya biashara wa sekta mbalimbali ikiwemo utalii uliofanyika wilayani Karatu mkoani Arusha, kamishna mkuu wa TRA Yusuf Mwenda amesema mafunzo hayo yatawezesha watumishi kuelewa kwa undani mnyororo mzima wa thamani wa utalii na changamoto zake za kikodi. Mwenda amesisitiza kuwa ni muhimu kwa TRA kuwa karibu na wadau wa sekta ya utalii ili kuhakikisha wanafanya kazi katika mazingira rafiki ya kikodi, huku wakitimiza wajibu wao kwa serikali. Hatuwezi kuwa serve better kama hatujui mnafanyaje. Na kitu cha kwanza tunachowaambia watumishi wetu na tunawafundisha tu ni how the tourism industry operates.
tukijua hata mkija kutueleza your challenges, we will appreciate them immediately, na sisi tutakuwa your ambassadors kwenye other government institutions. Kwa upande wao, wadau wa sekta ya utalii na wafanya biashara mkoani Arusha wameeleza kuwa uwepo wa sera na mifumo thabiti ya kodi utachochea ukuaji wa sekta hiyo na kuongeza mchango wake katika pato la taifa. Tunaheshimu na kodi kulipa hiyo 30% kwenye ile corporate tax ni baada ya kupata faida, sio kitu cha kukwepa. Lakini sasa tukikutana mara kwa mara, angalau na watu wako na ile elimu iendelee, ingetusaidia kutuondoa pale tunapotuondoa. Tukuombe, nenda kama mwambie Mheshimiwa Rais, wafanyabiashara wa Tanzania wanaomba sana mikopo. Mikopo imekuwa ni adui. Riba za benki zimekuwa ni hatari. Wafanyabiashara wengi wanataka kuingia kwenye biashara, lakini changamoto kubwa ni mitaji. Tukipata mitaji ambayo itakuwa ina ahueni ya riba, na imani mtakuwa na walipa kodi wengi sana Tanzania. Sekta ya utalii inaendelea kuwa miongoni mwa sekta zinazoongoza kwa kuchangia mapato ya serikali, huku ushirikiano kati ya mamlaka za kodi na wadau wa sekta hiyo ukitajwa kuwa chachu ya ukuaji endelevu wa uchumi wa Tanzania. Jamila Omar, Channel 10, Arusha. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Lindi kimemtaka mkurugenzi wa manispaa ya Lindi kuhakikisha kwamba anasimamia kwa karibu utekelezwaji wa miradi yote ya maendeleo na utekelezwa na serikali ili ikamilike kulingana na makubaliano hayo, ambayo pia italeta tija kama ilivyo azma ya serikali ya kuwapatia wananchi maendeleo. Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Lindi Barnabas Esau akiongoza kamati ya siasa ya chama hicho kukagua miradi ya maendeleo amesema dhamira ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo, hivyo ni wajibu wa kila aliyepewa dhamana kuhakikisha anasimamia miradi kwa ufanisi na uadilifu ili kufanikisha azma hiyo. Wataalamu nyie, ndio maana nilikuwa namwambia mkurugenzi Nywele aje hapa. Mama Samia katoa pesa nyingi hapa. Miradi 4 kwenye wilaya moja. Alafu mtu mwenyewe mmoja, mjipange vizuri sana namna ya kusimamia. Hasa katika hivi vitendea kazi nondo chonde. Ahadi ambayo ipo kwenye makaratasi yenu tuyazingatie. Pasionekane kuongeza muda, maana tayari fedha imeshafanya nini? Imekuja kwenye eneo hilo. Issue ya kupanda miti kwa sababu bado ile bado kuna uwazi mkubwa. Ipo miti ambayo imeshapandwa, lakini ningeshauri sasa hivi tuongeze jitihada na juhudi kubwa kuongeza nguvu kupanda miti, lakini ikiwezekana tupate miti yenye asili ya matunda. Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Lindi Juhudi Mgala amehakikishia kamati ya siasa kuwa ofisi ya mkoa imekuwa ikikagua miradi hiyo mara kwa mara, huku mhandisi mkazi msimamizi wa miradi hiyo akieleza hatua iliyofikiwa. Kandarasi wanajua hilo na tunafika mara kwa mara. Kwa hiyo tunafuatilia mradi kwa karibu sana. Lakini kwa upande wa malipo wenzetu manispaa ni certificate crisis, yani kama kuna changamoto yote kwa sasa. Hatujapata hiyo changamoto yote kwa upande wa malipo za fedha zipo. Na unatarajia kukamilika tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2027. Gharama yote ya mradi ambayo ni ya shilingi bilioni 19. Miradi mingine iliyotumbuliwa na kamati hiyo ni ujenzi wa kituo cha mabasi Mitweru, jengo la biashara Mtanda Complex, ujenzi wa barabara ya Bohari pamoja na soko la kisasa la vyakula, ambavyo vyote kwa pamoja vimegharimu zaidi ya shilingi bilioni 19 za Kitanzania. Ahmad Nandonde, Channel 10, Lindi. Takriban watu 12 hawajulikani walipo baada ya mashua iliyokuwa imebeba abiria 16 kupinduka katika eneo la Wad al-Zaq katikati mwa jimbo la White Nile nchini Sudan. Jocelyn Zefania anaripoti. Tukio hilo limetokea siku chache baada ya feri nyingine kuzama katika jimbo la River Nile kaskazini mwa Sudan na kusababisha vifo vya watu 21. Picha na video zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha boti ndogo zikichana mto, huku watu wa kujitolea wakijiunga na juhudi za uokoaji pamoja na makumi ya wakazi wakikusanyika kando ya kingo za mto Nile kufuata msako huo. Mtandao wa madaktari wa Sudan umetoa wito kwa mamlaka husika kukagua boti zote za mtoni, kutekeleza kanuni za usalama na kuhakikisha vifaa vya kuokoa maisha ili kuzuia majanga kama hayo. Mamlaka za ulinzi wa raia zimeonya tahadhari hasa wakati wa misimu ya mafuriko kutokana na nchi ya Sudan kuwa na madaraja machache
katika maeneo ya vijijini ambako hutumika boti za mbao kuvuka mto Nile. Jocelyn Zefania, Channel 10+. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema inatambua mchango mkubwa wa sekta binafsi katika maendeleo ya utalii Zanzibar, ikiwemo jumuiya ya makampuni ya waongoza misafara ya watalii Zanzibar ZATO. Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar Masudi Ali Mohamed ameyasema hayo wakati wa mkutano mkuu wa mwaka wa jumuiya ya kampuni za uongozaji wa misafara kitalii. Waziri Masudi amesema ZATO ni mshirika muhimu katika kuimarisha viwango vya huduma za utalii na kuitangaza Zanzibar katika masoko ya kimataifa. Kama serikali, si tu hawa tungewaacha wakawa kama jumuiya wao. Nadhani iko haja sasa tukawatambua ndani ya baadhi ya sera na sheria zetu ili wawe na nguvu zaidi ya kisheria uwepo wao. Nataka nichukue nafasi hii kuhakikishia jambo hili tutaendelea kulizungumza ndani, na siku moja ZATO isiitwe mdau, lakini ZATO iwe ni mshirika muhimu katika sekta ya utalii. Aidha, Waziri Masudi anasema serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na kuongeza vivutio vya utalii. Tuna kazi ya kufanya sisi serikali, lakini na wadau wa sekta hii kuziba lile gap ambalo lipo. Kwa mfano, leo sehemu kubwa ya jumuiya ya ZATO tunaona wanaoiendeleza na wanaoibeba. Bado tuna eneo la watenda kazi katika sekta ya utalii kwenye mahoteli, kwenye migahawa na kwenye maeneo mengine. Katibu Mkuu Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Dr. Abudu Suleiman Jumbe amesema kwa kuwa Zanzibar ni visiwa, mafanikio ya utalii yanapaswa kuzingatia uwiano kati ya ukuaji wa uchumi, ustawi wa jamii na kuhifadhi mazingira. Mafanikio yetu lazima yalenge katika kuangalia ajenda nzima ya uchumi wa buluu katika mahusiano ya utalii huu tunaoendesha sambamba na maslahi ya kiuchumi ya taifa, maslahi ya kijamii pamoja na hifadhi ya mazingira. Mwenyekiti wa jumuiya wa kampuni za uongozaji wa misafara ya kitalii Zanzibar Khalifa Mohamed Makame amesema wanachama wa jumuiya hiyo wataendelea kutoa huduma bora za misafara ya kitalii kwa kuongeza nidhamu, uwazi wa kodi na kuleta tija kwa Zanzibar na watu wake na vizazi vijavyo. Hakuna njia ya mkato isipokuwa ni kutumia njia za kielektroniki kwenye kusimamia, kama vile malipo ya kadi kwenye vivutio, malaji pamoja na malazi. Mkutano wa mwaka wa jumuiya ya makampuni ya misafara ya uongoza watalii umefanyika Verde. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar. Sasa tujiunge na mwenzetu katika habari za michezo na burudani.